Mtazamaji, Rais William Ruto kwa siku ya pili leo yupo nchini Ujerumani ambapo anaendelea na mazungumzo kwenye masuala mbalimbali. Of course siku ya leo amepatana na wawekezaji na kuwafungulia njia kuwakaribisha kuja kutembea hapa nchini Kenya na kuja kuwekeza. And of course na hapa majioni pia aliweza kupatana na washikadau kwenye vyuo vya Nuai ambao wana peana zile scholarship irrigative and vocational training colleges. And of course na baadhi tu ya masuala ambayo amezungumzia pale akiwa eneo la Germany. Rais ataendelea na ziara yake kwa siku 4 na kisha baadaye atakuwa anarejea humu nchini Kenya. Nitaendelea kukufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe, kutufuata pia kwenye mtandao wa Facebook. Jina langu ni Umati.